Yaani mtu tu anaamka tu siku moja na anaropoko tu maneno na kuwekewa tu beat peke yake ati sasa imeshakuwa muziki. Hiyo sasa kama najua hiyo ni ngoma sasa ina gani? Unajua kwanza calligraphy sijui kama Andrew Kibe hii ngoma imekufikia. Andrew Kibe whenever you are. Okay na Kibe. Andrew Kibe whenever you are. Sijui kama hii wimbo ya Wanja KIHII imekufikia wewe. Kwa sababu mimi hata mimi nashangaa huyu mwanadada anaimba nini? Ati anaambia Bahati aliacha muziki akaanza kuuza unga kabla hajaunga. So hey, oh my God. You know Bahati was just... Fagilia TV wanafagia news zote. Wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Yo, what's up? What's up? Kumbuka, I go by the name presenter, but of course, I'm studying in for Fagilia TV. They say, tunafagia wote, ama kuote. Yeah, you get the ringo. Of course, leo tuko na one on only. Kijana kutoka Busia. Ama jamani baba. Ulema Busia? Huu ni jamaa wa Nakuru City. See the Nakuru person. Of course, tunatua napiga show moja babu kubwa hapa. You know this is the erotic and of course the extravaganza show with me, your host. So leo tunapiga story moja ya one of the, can we call her a comedian ama tumseme ni msanii? She goes by the name Wanja KIHII. Jana tumeona pale video yake imeenda viral. After ametoa mistari kali pale, aliachilia mistari kali kali. Sijui alitupa mistari, aliachilia mistari, but you get the whole shebang about it. So that pige na one of the artists, yani big artist hapa Kenya, itangua Vincent hapa, atuambieje yeye kama msanii and amesainiwa kwa big label. Kuna siku alikuwa anataka kuingia pale Wasafi kidogo, akaona sijingi kode boy pale kwa kode gang, lakini sijui sasa yuko wapi. Vincent, uko habari gani sasa? Mimi niko salama. Uko fresh kabisa? Wasafi alikataa ukaenda uende kode gang. Kunenaje kode gang? Raha shababu. Mimi kwenye Wasafi hawakunikataa, ni mimi mwenyewe nilikataa kusaini zile contract. Kwa nini sio ulikataa? Ai jamani, unajua mimi kufanya kazi na Diamond Platinum hiyo ni unajua kuna mipaka. Yeah. Wewe kama msanii umesikia ingoma mpya ama tuseme ni comedy, sweet stand up comedy ama ni comedy in song like aitwa Wanja KIHII, unamjua huyu madam? Unajua kwanza hiyo kitu mnakwambia imenishangaza jana sana. Jana nimeweza kuingia katika pale TikTok. Kitu ya kwanza hiyo song ya Wanja KIHII ndio iliingia pale kwenye headline zangu. Sasa mimi nikasema aje, because this song is trending. Wacha nifai vipi? Wacha ni yanga tizame. Sikize. Hey, maajabu babu. Lakini unajua siku hizi Kenya kuna vitu mingi, kuna shembe tengi nilikuja pale wakatoa ngoma zao. Sasa hivi umesikia tu kumetoka Wanja KIHII ametoa ngoma yake. So do you think it's a song or do you think it's a comedy? Nakwambia ile si nyimbo kabisa kwanza. Kwanza kabisa ile si nyimbo. Hiyo ni nini? Hiyo nakwambia hiyo hata siwezi sema kama ni comedy. Huyo ni mtu tu ana craft vitu zake. Wacha nikwambie huyo. So shida ni yeye ama shida ni producer? Je, producer? Unajua kwanza kitu ya kwanza, huyo producer mwenye aliproduce hiyo ngoma, tafadhali naomba MCSK ashike huyo jamaa. Unataka kusema nani? Nani? Ezekiel, Dr. Ezekiel arudi. Ezekiel bana arudi. Ashike mtu. Ashike mtu kwa sababu sio nataka kusema mambo chembe kidogo hapa. Sio nasema shida ni producer ama shida ni Wanja KIHII. Shida ni producer kwa sababu nini? Unajua kwa nini? Hiyo ni ngoma gani bwana? Hiyo si wimbo kabisa. Katu kama hiyo si wimbo. Hiyo si wimbo kabisa. So wewe unakashifu jina yake ama unakashifu nini? Mimi nakashifu kwanza huyo Wanja KIHII mwenyewe binafsi kwa sababu hiyo si ngoma na producer ambaye aliweza kuproduce hiyo ngoma. Hiyo si wimbo kabisa. Lakini nasikia producer aliambia tuende next verse na akana next verse. No. No, huyo producer anajua kitu ambacho alikuwa anataka. Yaani pesa, he is after money. Yeye hataki kujua kama unaimba ama uimbi. Yeah? As long as unaongea diko sawa. As long as ati unaingia ati mbola amekuwekea tu beat. Tosha. Kuna swali lingine lachipuka hapa. Na huyo pale kuangalia kwenye mitandao watu wamekuwa kizusha pale, wanasema kuwa tunasema we play 75% KE, lakini ukiangalia vile sasa hii kuko Wanja KIHII kidogo a represent Kenya KE. So do you think Eric Omoni anafaa kupigania kama hawa? Unajua hata sisi saa zingine sisi kama Wakenya binafsi tuko na shida, tatizo moja. Yaani mtu tu anaamka tu siku moja na anaropoko tu maneno na kuwekewa tu beat peke yake ati sasa imeshakuwa muziki. Hiyo sasa kama najua hiyo ni ngoma sasa ina gani? Unajua kwanza calligraphy, sijui kama Andrew KIBE hii ngoma imekufikia. Andrew KIBE whenever you are. Okay na KIBE. Okay. Andrew KIBE whenever you are. Sijui kama hii wimbo ya Wanja KIHII imekufikia wewe. Kwa sababu mimi hata mimi nashangaa huyu mwanadada anaimba nini? Ati anaambia Bahati aliacha muziki akaanza kuuza unga kabla hajaunga. So hey, oh my God. You know Bahati was just chilling. Unajua Bahati alikuwa tu pale na dada huyo akipiga stories zao, anashindwa, "Hey, wait a minute. Hii ni nini unaongelea?" But then do you think sad semaji? Do you think ana criticize wasanii wale wengine kama Karigraph ama kama Bahati? Yeah, of course ana criticize wale wengine. Wewe kama msanii unafilaje? Kwa hiyo mimi according to me, me on my side na feel vibaya kwa sababu huyu dem mbona aingelea kina Karigraph? Karigraph unajua ndio is an international rapper. Kenya, hakuna mtu mwingine. Hata akienda kule US, Karigraph yeye ndiye anatambulika kama the fastest rapper, eh? Ule jamani kama kana kwamba anatabika maneno.
Sasa una mimi nashangaa uwanja kehe. Mm-hmm. Anaanza kuleta wakina Karigraph, mm-hmm. ati mwingine Diamond. Mm-hmm. Sasa Meja uwanja kehe bana. Brother ajua Meja na kunga msimu moja amechill sana na ngao ndoni nyingi sana. So do you think Meja atafurahia ata filaji kusikia story kama ya kitenyo kwangu kama hiyo? Ama una think kuma damn maybe the lady was just doing some cloud chasing. Just like we are known of doing cloud chasing instead of doing showbiz scene of cloud chasing. So do you think kuna baby anafanya showbiz hapa na pale ama cloud chasing? Unaita hivyo? Huu dada ni kama anataka ajiinue, mm-hmm. lakini anatumia yani vitu zingine zenye haziwezi nini? Haziwezi mfaa. Kwa sababu ukianza kuingilia watu kama wakina nani? Huyo Diamond Platinums, Karigraph Jones, wakina Meja Ukunku na huyo Bahati. Nakwambia wewe dada, nakwambia kuna pale penye utaenda. So tukiwa hapo, unajua watu wamekuwa kumfananisha kuwa Wanja Kihii ni kama the same na the one Mkaviveka Zoze Ngech. Unajua kuna sema maybe pia yeye Ngech amepewa so much rights na kupewa amepelekwa juu sana. Pia yeye maybe Wanja Kihii anataka pia yeye onekane kwa the same place. Wacha nikuambie sasa, unaona Kazoze Kaveve, huyo dem yeye ameimba totally ngoma, ameimba muziki Lakini sasa ya huyu ni kama anaimba akipose. Hadi unajua hata hiyo wimbo sijaisikia vizuri. Anaimba tu akienda akiposa, sijui kama ni kuongea ni kuimba. Sasa ako 50-50, hata hatujui kama ni muziki ni comedy. Yani huyo dema ako confused. So do you think msanii kama huyo anaharibia wasanii wengine jina ama kwansibi kama wa Kenya hivi? Sema tunaweza mtuma maybe to represent Kenya international. Wewe bwana, huyo hata kwanza nakuambia on the akiweza kapelekwa international, hata si international, national peke yake. Aenda ka nini akacheze ngoma yake. Nakwambia huyu atawekwa gari mara moja, hata atafungiwa kwa boot. Huyu hata kwa stage afai kuonekana. Kwa sababu hiyo si muziki. Totally hiyo si muziki. So bado kusema si muziki vile. Do you think maybe the show media squeeze na pia watu so much privilege na pia wapea so much airplay wenye maybe kitambo kiangalia kidogo tu nyuma kidogo. Tena ilikuwa tu you can either stream your songs in either YouTube ama kwa TV ama kwa radio. But sasa unapata show media zimekam kupea na another unleash ya watu kucheza ngoma zao. Like angalia sasa hii kama social media ama TikTok plus the other maybe Instagram haiko najulika. Do you think social media ina fail watu sana kutamusha watu wengine kwa maybe the content so called? Okay, social media haifail watu. Although kwanza inafanya mtu anajulikana. Sasa unaona kama Wanja Kihii, si unaona alitoa hii ngoma 2 days, si ndio? After, si ndio? Sasa hizo unaona sasa hii ndio ana trend. Sasa yeye ndio kwenye mitandao, yeye ndio anachachisha, yeye ndio anafagia, yeye ndio anaharibu upepo huko kwenye mitandao ya kijamii. So hii TikTok imekuja sana kuokoa wasanii wengi, lakini kwa huyu Wanja Kihii hiyo yake hapa. So final words unizamwambia Jackie, unizamwambia nini? Mimi Wanja Kihii kitu yenye mimi kwanza ningetamani kukuambia, enda uandike muziki chini, enda uchukua karatasi, draft your music, alafu uende kwenye studio safi, kama ile Saldido, unaona? That's hiyo ndio production safi. Mzee hata huyo producer mwali kutolea hiyo ngoma. Kitu ya mimi, according to mimi najua huyo jamaa alikukulia tu pesa. Hata hiyo video yako yenyewe. Sijui Wanja Kihii unafanya hivi. Kwani uko kwa msitu? Kwani unapigana na wanyama? Kwani mazebra ziko hapa unapigana nazo? Ama ni ndugu ulikuwa unakimbiza? Mambo yachemka hapa guys, unaona kijana achemwa mambo yafanya. Pale tawa Vincent pale. So tumekatia short kidogo hapa, short tunaambia kuna place unafaa kukimbia kidogo kidogo, lakini unajua we hapa tunasema ni Fagia TV, tunafagia wote na kwote. This is presentable of course. Studying in for Fagia TV and of course. Follow Vincent pale kwa the platform zake na pia Wanja Kihii welcome in for you.